Nakusikia mwanangu, najua unanisikia pia. Najua una safari ya miezi 9 kuifikia dunia. Nataka ujue dunia ilivyo sivyo ambavyo unadhania. Na siku utapofika utaamini, lazima utamwaga chozi, utalia. Mwanangu, hapa duniani babako na miaka zaidi ya 20, ila cha ajabu leo ndio nimepata kazi tena WhatsApp, nimekuwa group admin. Babako sina hela, sina kazi na bado na sura mbaya. Yani maisha amenikaba katai za waimba kwaya. Mwanangu, dunia hada na walimwengu ndo shujaa. Hapa wanatupa chakula ila kule wanakufa njaa. Mwanangu, najua kuhusu ujio wako pia ungependa ufahamu, ila nakuomba tuelewa kitanda kizai haramu. Sema babako na kipaji wanaandika kweli kweli, na kama Mungu akipenda utakuta nimesaini diri. Umenisikia? Mwanangu nakuuliza, umenisikia? Mwanangu, usiogope kuhusu elimu yako, nitajitahidi maana maisha ni mapambano. Japo utapiga umande usiumie, maana wenzako kwenda shule wanapanda gari za njano. Mwanangu, utapofika na kuomba usije ukadata na wadada wanaojiita piskali. Ni wale wale wanaojiuza, wamepunguza tu makali. Ni waongo, hawana mapenzi, utaishia kukutapeli. Mwanangu, ni waongo, hawana mapenzi, utaishia kukutapeli. Wanakula pizza, baga na chipsi kuku, ila maajabu akitapika ni miogo kachumbari. Mwanangu, wenye pesa hawana mapenzi, wenye mapenzi hawana pesa. Kwa hiyo mwanangu, mapenzi bila pesa ni kutaka ufe na pressure. Usihadisie ndoto zako, kuna wanga atazizima, wepambana kuzifikia, ila kwa mwendo wa kimya kimya. Mwanangu, jifunze kushukuru kila jambo kwa Mungu aliye juu. Hata ukichomwa na miba usilalame, kuna wenzako hawana miguu. Ila usihofu, mimi na mama yako tasimama kama nguzo, na kwa uweza wa Mungu tutakupa matunzo. Amen.